Ni choraji? Naitwa Cynthia. Ameh, ameh. Eh. Ama Tadius. Una jina sifu? Pia yako ni sifu. Ah, kweli, wasema kweli lakini. Lakini mimi najua na jina si nzuri Simba kwa sababu yeye nilipewa na nyanyangu. Lakini nyanyangu alikuwa tajiri tajika katika huu mji wa Kisii. Sasa wasemaje? Ni kubwa. Eh. Sasa unajua mimi nimetoka zile pande za pwani. Na nikaambiwa kweli nikija huku mjini Kisii nitapata mwanadada mzuri. Halafu na kweli unajua nilipokuwa nimesimama hapa kukuja nikaona nimeona mwanadada mzuri. Kwa sababu kutembea kwako ulikuwa unatembea kwa mada tausi nini? Unaona? Na nikasema kweli mtoto mzuri. Sasa mbona nisimchukue Mombasani? Akale ugali wa nazi. Akale samaki wa nazi. Ukale chura wa nazi. Ukale nkonye. Nkonye ndio nini? Nkonye. Hicho ni Kiswahili. Unajua Kiswahili kimetungwa kwa lugha tofauti. Kwa sababu tukisema nkonye, unajua huyu ni samaki mdogo. Yule ambaye ana mdudu hiyo. Sikuizi zoto umekuwa ukinidanganya. Ni huyu jamaa mmekuwa mkikutana naye. Nimekuwa nikikudanganya aje? We've been dating for a long while. Sasa niaje bro? Alikwambia yeye ameshachukuliwa already. Hapana, hajaniambia. Hajakwambia? Sasa wewe unachukua mali ya wenyewe. Sasa hapana, si mimi kampata njiani, mimi kamsimamisha kama. Mbona unamsimamisha mali ya wenyewe? Sira. What are you doing? Asemao ni kweli, niambie. Si ukweli. Unataka nikuoneshe picha zenye tumepigwa na yeye? Ah, unajua picha kuna photoshoot, kuna photoshoot hapo, photoshoot. Hatuwezi fanya photoshoot na huyu mrembo wangu. Huyu ni mrembo wangu mimi. Wewe akachukua picha yake kaeka ya mwingine hapo, ya mwingine kashika zungu. Hebu muulize kama nitakuwa. Sasa mimi nitatoa wapi mwingine kama huyu kimchukua huyu? Muulize kama nitakuwa. Hata mwenyewe akasema yuko single hapo, utakuja kuniambia nini? Nakwambia muulize kama nitakuwa huyu. Wamjua? Wajua huyu? Wataka kunisaliti sasa. Ah, wewe ujulikani kaka, ujulikani. Mimi mrembo na kuchukua tunaenda tuanze maisha venye tulikuwa tumeendelea. Na mimi siendi. Hapana, wewe unamchukua poa ni wewe. Huyu. Unajua konye ni nini? Unajua wale wanazi nini ni? Sasa unaona vitu zenu unaongelea. Mtoto ukimwangalia hivi amelewa na hizo vitu zenu unasema. Ha? Ukimwangalia hivi anaweza akakula hiyo kitu umemwambia. Si ndio? Nini? Chura nazi wewe unajua nini? Sasa vipi walicheka wewe? Nashangaa vitu wasema baba. Dada mimi nikwambia. Vitu gani? Chura nani? Wana Mombasani la tupu. Ukimwangalia hivi. Hapo ulivyo ukienda kule ngoja kwanza wewe. Hebu muangalie. Ukienda kule Mombasani utakuwa maji ya dafu. Utakuwa mlimbwene yani beautiful. Beautiful, utakuwa beautiful dada. Weka kaka brother. Heshima idumu. Heshima idumu tafadhali. Nakuomba kaka. Heshima idumu. Sitaki nikupige konde. Nitakupiga nitakumiza mbaya. Achi nguvu wakati tu mangoma hapa. Na korona je soiri. Ah, ngo kori. Na kirono ke soiri. Oje ngo kori. Wewe. Nguvu wakati mangoma kwa hapo. Nguvu wakati mangoma. Chapa chapa. Nguvu wakati. Mombe zani kwa tawa kwa. Acha twende sasa. Mrembo wangu. Sawa. Acha na huyu bwega hawezi kukusaidia. Sawa. Sinaona hata vitaweza. Huyu bwega kule. Sawa. Next time usikofanya makosa kama hayo tena. Sawa. Achana na huyo bwega. Hawezani lolote.